Gen Man. Let's go. Do it for the many. The female rapper Cardi B anayajutia matendo yote maovu ambayo aliyafanya way back ambayo imeweza kumpelekea ama kumgharimu kwa sasa hasa kutokana na tuunda kushindwa kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye deals mbalimbali. Cardi B kupitia Twitter aliandika hivi: maamuzi yangu mabaya ya zamani yameweza kunipelekea mimi kushindwa kutengeneza pesa kwa sasa. Ilikuwa nitengeneze mabilioni ya fedha kutokana na deals ambazo tayari tulikuwa kwenye mazungumzo, lakini imeshindikana kutokana na kuandamwa na kesi ambazo zilikuwa mahakamani. Kisha akametoa kama ushauri kwa watu kwamba guys, fikirieni mara mbili kabla ya kufanya maamuzi. Hiki ndicho kitu ambacho ameamua kukishia Cardi B kupitia Twitter kwa watu ambao wanamfuatilia, na ukumbuke hili limekuja hivi karibuni tu baada ya kukutwa na hatia ya kuhusika kwa mwaka 2018 kwa shambulia wahudumu wa club wadada wili, yani mdada pamoja na mdogo wake, kwa madai ya kuwa mmoja wapo alikuwa kichapuka na mumeo, yani Offset, so akawa mwalipa watu kiasi cha fedha $5,000 kwa ajili ya kuwashambulia, na ikawa hivyo. So hivi karibuni alikutwa na hatia mahakamani na hivyo kuwekwa chini ya uangalizi kwa miaka mitatu, lakini pia kuhukumiwa siku 15 za kujihusisha na huduma za kijamii. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen.